Mtazamaji wa Rock TV, kama nilivyokuambia bwana, hapa nimetinga uzi wangu mzuri sana. Nina kofia ya Tanapa. Unajua sisi ni waumini kidogo wa utalii hasa wa ndani. Jina langu naitwa Za Moyoni Alex na hii ni Rock TV. Hapa niko Mbeya kwenye maonyesho ya 88 ambacho kilele chake itakuwa ni siku ya tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka 2023. Na pembeni yangu niko kwenye banda la Tanapa, Kuna vitu fulani natamani kuzungumza nao, kuna vitu fulani natamani kujua mimi binafsi, lakini ninakuwakilisha wewe mtazamaji wa Rock TV. Na pembeni yangu niko na mheshimiwa hapa. Natamani kufahamu jina lako ili mtazamaji wa Rock TV ajue niko naongea na nani. Unaitwa nani? Mimi naitwa Jonathan Kaihura. Ni muhifadhi mkuu na simamia masuala ya utalii na mipango katika hifadhi ya taifa Tanzania kanda ya Kusini. Ni kanda ya Kusini. Yes. Okay, nikajua ni Tanzania nzima. Hapana, ni kanda ya Kusini. Okay, kuna vitu natamani kufahamu. Vitu ambavyo natamani kufahamu, kwanza natamani kujua vivutio tulivyonavyo. Si tuna vitu, tuna vivutio vingapi? Wakati mwingine watu wanajua Serengeti, Mikumi, lakini najua hii ni sehemu sahihi sasa. Tuna vivutio vingapi sisi vya utalii? Vivutio vya utalii tulivyonavyo ni vingi, lakini kwa Tanapa ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo imepewa majukumu ya kusimamia hifadhi za taifa Tanzania, inashughulikia uhifadhi pamoja na utalii. Hifadhi tulizo nazo sasa hivi ni hifadhi 21. Awali tulikuwa na hifadhi 16, lakini kutokana na juhudi za serikali ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba kila ukande upande wa Tanzania, kila ukanda unakuwa na maeneo ya kutalii, ikaongezeka hifadhi 5 zikafika hifadhi 21. Na tumepewa kiwango cha juu cha uhifadhi wa wanyamapori. Tumepewa hadhi ya usimamizi wa hifadhi ya mipango na wanyamapori. Na katika kuhifadhi tumepewa shughuli za kutangaza utalii, lakini pia na kuhakikisha tunahifadhi utalii endelevu na uhifadhi endelevu wa vivutio vyetu tulivyonavyo hapa Tanzania. Tuna utalii wa maliasili na wa kihistoria, lakini pia tuna utalii wa maliasili. Katika hivi vitu tuna shughuli mbalimbali za utalii katika hifadhi zetu. Ukiwa katika hifadhi zetu, kutokana na juhudi za sasa hivi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamuunga juhudi za kutangaza utalii, ambapo tunatangaza vivutio vyote vilivyo katika nchi zetu na shughuli zetu tulizo nazo. Katika vivutio vya asili tunazo milima, tunazo mbuga au tunazo hifadhi, lakini tunayo maziwa, tunayo maporomoko. Lakini katika hayo maeneo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ambazo ni vivutio. Vivutio tulivyo navyo ni tuna mazao ya utalii katika hifadhi zetu. Mazao ya atili ni kama vile utalii wa samaki, wa michezo ya samaki, ya kuvua samaki. Tuna utalii wa zao la kuendesha gari katika hifadhi. Tuna mazao ya kuendesha kurusha baruni katika hifadhi zetu. Tuna zao la kupanda milima na kushuka kwa kamba, paragliding inaitwa. Lakini pia kuna utalii wa farasi, lakini utalii wa boating, yani kwa kupiga kasia, utalii wa mitumbwi. Lakini pia tuna utalii wa kutembea usiku, kunafanya game driving, mtalii anatembea usiku. Lakini pia tunavyo vivutio mbalimbali kama utalii wa cultural tourism, yani kujua tabia za watu na vitu jinsi wanavyoishi. Sasa katika hivi vitu vyote tunavifanya ili kuhakikisha kwamba mtu tunampa matarajio anayoyategemea. Yani mtalii anakuja, tunatangaza kwa ajili ya watalii wa ndani lakini na watalii wa nje pia. Lakini lengo kubwa kuwa na vivutio mbalimbali hivi na mazao ya mbalimbali ni kuhakikisha kwamba Mtanzania au mgeni yoyote anakutana na matarajio aliyakuta katika kuweza kufurahia. Maana utalii ni leisure, utalii ni starehe, utalii ni raha. Tukibaki hapo hapo kwenye dhana yetu ya utalii ni leisure, ni furaha. Natokea kwenye jamii ya Watanzania ambao wengine ni Watanzania wa kawaida kabisa. Na vivutio hivi tunavyovizungumza havipo nje ya nchi, viko nchini kwetu hapa hapa. Kuna masuala ya gharama. Kuna watu ambao wakizungumzia kuhusu kutalii au wakiwaza tu anaanza kuona ni issue ya watu ambao wana level fulani vya uchumi. Nataka utusaidie
tuambie gharama zetu pia zikoje, ili mtanzania wa kawaida aone kwamba sasa kuna sababu ya mimi kwenda. Ni kweli gharama zetu zinabagua kwamba mwenye nacho ndo anaweza kutembelea au inakaaje kwenye gharama? Asante sana mtangazaji. Kwa kweli utalii wa Tanzania umekuwa ni nafuu sana, kutokana na kwamba tuna viingilio ambavyo ni rafiki kabisa. Watu wengi wamefikiri kwamba wanaoweza kutalii hapa Tanzania ni watu kutoka nchi za nje. Mtu akija anaweza anafikiria kwamba nikija naweza kulala wapi? Kulala ana uwezo ku afford 5 star hoteli zile kubwa, na kweli kuhifadhini kuna zile hoteli kubwa, lakini tumetengeneza kuna mpango mzuri wa uendelezaji utalii ambao unamfikia kila Mtanzania mwenye kiwango chochote kile cha chini kabisa. Kwa mfano viwango, tuna viwango ambavyo kuanzia 5000, yani malazi kuanzia 5000, lakini unaenda mpaka 10000, unaenda mpaka 15000, kuna mpaka 20000 kwenye hostels, kwenye mabanda, kwenye cottages. Kwa hivyo ni viwango kabisa vya kawaida kabisa ambavyo mtalii mtanzania wa kawaida, hasa mtalii wa ndani, anaweza akaja bila kikwazo chochote. Hata viingilio vya kwetu vimekuwa ni vile vya nafuu sana. Kwa mfano kwa mtanzania, kwa mfano kwa huko kanda ya kusini, kwa hizi fazi zilizoko kanda ya kusini, mtanzania wa kawaida analipa 5900 kiingilio ambacho ni cha kawaida kabisa. Alafu kwa watoto ni 2300, lakini kwa hifadhi zingine ambazo zilizoko upande wa kule kaskazini, fazi zile za siku nyingi ambazo zimezoeleka kama Serengeti na nyingine za Manyara na Ngorongoro za kaskazini, viingilio ni 11900, lakini kwa mtoto ni 5900. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, unaona kwamba viingilio ni rafiki kabisa, na malazi kama 5000, hata uko guests za huko mtaani nafikiri zingine ni zaidi ya 5000 mpaka 10000, lakini sisi kwetu kuna hostels ambazo watu wanaweza kaja kulala kwa shilingi 5000, lakini pia kuna kambi, unaweza mtu akapiga kambi akalala. Mtazamaji wa Rock TV, kama unavyomsikiliza mheshimiwa hapa, anajaribu kutuonyesha namna gani sio gharama sana kuja kutembelea vivutio vyetu wenyewe. Sio vile ambavyo tunasikiliza kwamba unatakiwa uwe na hii, uwe na kiwango hiki. Ukiwa na kiwango chochote, hicho kiwango wakati mwingine unachokitumia kwenda guest, wazakari wakati mwingine ni kiwango kikubwa sana, unaweza kupata maradhi malazi ya 5000 kwa watoto hadi 2500, kwenye vivutio vikubwa kwenye 19000 ni la ndogo kabisa, na kwa watoto shilingi 5000. Kuna kitu natamani kufahamu hapa, kitu gani kinapatikana wapi? Inawezekana jamii yetu haijui. Nataka labda kuona maua mazuri, sijui nitayaona wapi. Nataka kumuona chui, unakuta anasema nataka kumuona chui afu naenda Gombe. Nikifika Gombe naanza kumdai chui, simuoni chui, nimetoka Gombe. Nataka unisaidie, kitu gani mtu anaweza akakipata wapi, ili wale watazamaji ambao wao wanatamani kuona aina ya vitu fulani wasije wakachanganya hapo katikati madawa. Vitu gani vinapatikana wapi? Unaweza kutuelezea kwa dakika chache sana, kama 2-3 kwa kusummarize. Kwa kweli hizi mbuga zetu, hizi mbuga 21 ambazo zimetawanyika Tanzania nzima, kila hifadhi ina kivutio cha kipekee zaidi. Mfano kuna mtu mwingine anataka kwenda kutembelea kuangalia maua, tuna hifadhi za maua. Unaenda hifadhi za taifa ya Kituro. Kule utapata maua, utapata mteremko ya maji, maporomoko, utapata ndege wale adimu wanaohama wakati mwingine. Lakini pia utapata na kuona aina chache za wanyama wadogo kama viswara vidogo. Lakini pia kwa wale wanaotaka kwenda labda kuangalia chui, wanyama karibu simba au paka, aina ya paka tuseme, unaweza kuangalia chui au simba. Ni karibu wanapatikana katika kila hifadhi iliyoko Tanzania, ukiondoa ile hifadhi niliyokutajia ya Kituro. Ni kwamba hifadhi zetu wanyama sio wa kufugwa, kwa hiyo utegemei kwamba ukienda lazima umuone hii. Ni tofauti na zoo. Sisi wanyama wetu wanaishi katika uhalisia wao, katika maisha yao. Kwa hiyo awali niliyokuambia wanapatikana katika maeneo, ila kwa wingi. Kwa mfano kama ukitaka kuona viboko kwa wingi, unajua hapa lazima Katavi nitaona viboko kwa wingi. Unajua kama nikienda hifadhi za Ruaha, karibu hifadhi karibu zote utaona vifaa. Lakini kuna mahali utaona makundi makubwa ya tembo. Unajua hapa sasa lazima nitaenda maeneo ya Tarangire, utaenda maeneo ya Ruaha, utaenda maeneo ya Serengeti, makundi makubwa ya swala, wantrops, utaenda kule hifadhi zetu zilizoko kule Rumanyika, Karagwe, zile hifadhi zilizo za juzi juzi tu ambazo zimeongezeka zile 5000. Utaenda kuona topi, utaenda kuona swala nyingi kwa hifadhi ya Rumanyika, Karagwe, Burigi Chato, Ibanda Kerwa. Na pia ukija hapa katikati mwa Tanzania hapa kuna ziwa ya mto Rugara, hifadhi nayo iko pale.
Lakini ukiteremka huku Nyerere kuna hifadhi kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Inaitwa hifadhi ya Nyerere. Na kule utaenda kuona wanyama wakubwa mbalimbali kuanzia swara wadogo mpaka swara wakubwa, kuanzia nyati, kuanzia twiga, tembo, viboko, lakini pia kuna wale wengine ambao wanataka michezo ya samaki, tunaita sport fishing. Utazipata katika hifadhi zetu karibu zote za Tanzania. Na kuna mambo mengi, kuna shughuli nyingi mbalimbali unaweza ukafanya ukiwa katika hifadhi zetu. Okay, asante sana mtazamaji wa Rock TV, wewe ambao unatufuatilia, kuna kitu unaweza ukawa umeanza kukipata sasa hivi. Na natamani kuulize swali la mwisho. Tupo kwenye maadhimisho, tunaelekea kilele cha sikukuu ya 88 sasa hapa Mbeya, na tunavyojua ni sikukuu za wakulima, hasa zingehusu Wizara ya Kilimo. Kwa nini TANAPA mko hapa kwenye maonyesho ya 88 ambayo ni maonyesho mahususi sana kwa wakulima? Kwa nini mko hapa TANAPA? Asante sana mtangazaji. Uhifadhi na utalii hautenganishi sana na kilimo. Maonyesho haya kama anavyosema, dhana ya maonyesho haya ni kwamba usalama wa chakula. Jinsi tunasema, tunataka kueleza jinsi usalama wa chakula unavyochangiwa vijana na wanawake katika kuhifadhi na kulinda mazingira yetu. Unapohifadhi mazingira, unategemea kwamba kutakuwepo na mvua. Utakapolinda vyanzo vya maji, unategemea kwamba kutakuwepo na vyanzo vya mvua. Na mvua ikiwa nyingi ya kutosha, mazao yatakuwa mengi. Lakini pia mazao yakiwa mengi, au watalii wanaokuja wanaongeza mnyororo wa thamani kwenye kile kinachozalishwa. Kwa hiyo unakuta kilimo akiachani sana na utalii, kwa sababu kwanza kilimo ni ajira, ambayo ajira hiyo hiyo unapozalisha ukauza ukaongeza mnyororo wa thamani, unaajiri vijana, unaajiri akina mama, lakini pia umehifadhi mazingira. Kwa hiyo vitu hivi havitenganishi. Mito inavyotiririka vizuri, mvua ikaja ukakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tayari unakuwa umeongeza uzalishaji. Ba uzalishaji ukija, hata wageni wetu watakapokuja hapa kununua vitu vilivyozalishwa na wananchi, deni utakuwa umeongeza mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo mtangazaji, hivi vitu haviachani. Mtazamaji wa Rock TV, kama umevyomsikiliza mtaalam hapa, anasema uwezo ukatenganisha kilimo na utalii. Sasa nikushukuru sana. Asante sana. Asante sana kwa ushirikiano. Neno la mwisho sasa kwa Watanzania. Watanzania na wale ambao wako nje ya nchi, maana tunaonekana sehemu kubwa sana. Una neno gani la mwisho kwa ajili yao? Neno la nalotaka kuambia kwamba Watanzania wote tujiunge, tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni guide namba moja tunamuita katika kutangaza utalii. Tumejitahidi kama TANAPA kuendelea kuunga juhudi zake, na mnaendelea kuona watu wakimiminika, wageni mbalimbali kama nilivyoeleza hapo. Viingilio ni vya kawaida kabisa, nakaribisha Watanzania wa ndani, watalii wa ndani na watalii wa nje. Lakini pia kuna fursa za uwekezaji. Watanzania ambao wako karibu na hifadhi, tunawahamasisha wajenge majengo. Hata kama una nyumba yako, ikarabati vizuri, kae katika standard, unaweza ukalaza wageni, na pia lakini ukaweza kujenga mahoteli au hata kuuza vitu ambavyo vya kacha, vitu vya kienyeji, yani vitu vya kiasili tuseme, ukaweza kuuza kwa kuajili ya wageni wanaokuja, kwa sababu tunategemea ugeni mkubwa sana kutoka nje kutokana na matangazo ya filamu ya The Royal Tour iliyotolewa hivi karibuni. Watalii wanazidi kumiminika. Sasa tuchukue hii fursa, sio tu kutembelea tu, lakini pia tuwekeze wananchi, ili kusudi kuweza kuongeza kipato, kuinua uchumi wa nchi. Sana sana. Mtazamaji wa Rock TV, sio tu kutalii, lakini pia kuna fursa za uwekezaji kwa wale ambao wanatamani kuwekeza. Na sisi Rock TV tutakuwa ambasada wa kwanza kuanza kutembelea hizi hifadhi zetu, mheshimiwa. Asante sana na karibu sana. Mtazamaji wa Rock TV, nilikuwa niko na Jonathan Kaihura. Huyu ni muhifadhi mkuu ambaye anashughulika na hifadhi za taifa Tanzania kanda ya Kusini. Na hii hapa ni Rock TV, kama tulivyokuahidi hapo awali kwamba tupo Mbeya, tupo kwenye maonyesho ya 88, na tutakusogezea kila kitu mezani kwako. Hapa tumeanza na TANAPA. Uwezi kujua tutaanza na nani. Endelea kwa pamoja nasi, usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii kule Instagram kwa jina la Rock TV TZ, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rock TV. Jina langu naitwa Zamoyoni Alex, na hii ni Rock TV.